Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 1 mpaka ya 9. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Heri kwa sherehe ya Pasaka. Basi tunayo furaha kila mmoja wetu tukisherekea sherehe hii ya Pasaka, sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekuwa na kipindi cha Kwaresima cha siku 40, na majuzi hapa tukasherekea haya mambo katika wiki tatu, hizi siku tatu muhimu kabisa. Alhamisi Kuu, tukikumbuka Yesu kuweka Ekaristi Takatifu na kuweka sakramenti ya upadre na kutuachia ile amri ya kupendana na kuhudumiana alipoosha mitume wake miguu. Ijumaa Kuu juzi tukakumbuka kifo, mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ikawa siku ya kutafakari sana, tukikumbuka jinsi Yesu alivyotupenda sana na kufa kwa ajili yetu. Mkesha wa siku ya leo na siku ya leo yenyewe sasa ndio tunasherekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe yale yote tuliyokuwa tunayafanya, kilele chake ni hiki leo. Hata Yesu kazi yote aliyoifanya, kilele chake ni leo. Hebu tumshangilie Yesu Kristo mfufuka. Sasa wapendwa katika Kristo, pengine sherehe kama hii ya Pasaka, hata sherehe nyingine tunazokuwa nazo katika kanisa, tunazifanya mara kwa mara, na inaweza yakawepo maelekeo ya kusema kwamba ni kama mwaka jana, ni kama mwaka juzi, au nimeadhimisha Pasaka mara nyingi. Lakini hebu hii Pasaka iwe mpya kwako na ikutafakarishe zaidi na zaidi upendo wa Mungu kwetu, kama Yohana anavyoandika kwamba hakuna aliye na upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu ndicho alichokifanya,
alitupenda sana. Tumesikia katika ile somo la kwanza jinsi Mtume Petro alivyofumbua kinywa chake akaanza kuwahubiria, akasema kwamba nyie watu wote mnaonisikiliza hapa, mnajua kitu kilichoenea Uyahudi wote na Galilaya, kwamba baada ya Yesu, anaanza kurudi nyuma kidogo, kwamba yule Yesu ambaye alizaliwa akakuwa akahubiri neno la Mungu katika Uyahudi katika Galilaya, lakini baadaye Wayahudi wakawa wamemuua. Sasa alikufa, lakini kwa sasa yupo hai. Na akasema hivi, baada ya kufuka aliwatokea baadhi ya watu ambao mwenyewe aliwachagua mwenyewe, na sisi ni mashahidi wake, tumekula na kunywa naye. Sasa Petro aliyasema haya kwa sababu alikuwa tayari ameshatokewa na Yesu mfuka, na akiwa anafurahi na amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa alikuwa na nguvu kabisa za kusema kwamba haleluya, Bwana amefufuka. Alikuwa na furaha kubwa sana. Wapendwa, tukumbuke kitu kimoja, mimi na wewe tunaposema Yesu amefufuka, kitu hiki ni rahisi kukitambua, kwa sababu tunaiona ni historia iko nyuma yetu. Tayari tumeisha kuwa katika imani, tumeisha soma, tumeisha fundishwa, tumeisha tafakari, na pengine hatuna wasiwasi na Yesu kufufuka. Na imani hiyo kila mmoja aliyoko hapa hana wasiwasi na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwa wale mitume wa kwanza, ile karne ya kwanza, hata wale mitume 12 wenyewe wa Yesu, alishawaambia mara kadhaa kwamba nitateswa, nitauawa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Ila mambo hayo, maneno hayo yalikuwa hayajaingia kichwani mwao vizuri na katika mioyo yao. Ndiyo maana ukisoma maandiko matakatifu, baada ya Yesu kuuawa, mitume wengi walikata tamaa, wakaanza kurudi makwao. Akina Petro wakasema, sasa labda tuende kuanza kazi zetu za kuvua ambazo kwa miaka mitatu tulikuwa tumeziacha. Lakini huzuni hiyo, kukosa matumaini huko, kulikuja kupata matumaini makubwa baada ya siku hiyo ya tatu Yesu kufufuka. Alifufuka kweli katika wafu. Na kati ya ushuhuda tunaoupata ni huo wa somo la kwanza, kama tulivyosikia Petro akisema kwamba kweli amefufuka. Ila ushuhuda wa mwanzo kabisa wa maandiko matakatifu tunaoona ni huu hapa ambao tumeusikia kutoka katika Injili. Tumesikia baada ya Yesu pale kuzikwa, Mariamu Magdalene, mama yule aliyempenda Yesu sana, aliamka asubuhi na alfajiri ukiwa na giza bado, akaelekea kaburini. Na alipofika ulikuwa mshangao mkubwa kwake, kwa sababu alikuta kaburi liko wazi. Akashangaa ni nini hii? Na ndiyo maana akaenda kumwambia Petro, hata yule mwanafunzi mwingine ambaye ni Yohane mwandishi wa Injili hii, na wao pia wakasema ngoja twende tukashuhudie. Wakakimbia, na Yohana alikuwa wa kwanza kufika kaburini, alikimbia zaidi, upesi zaidi. Labda pengine inawezekana kwa vile alikuwa kijana na Petro alishakuwa mtu mzima. Alifika kaburini, lakini pamoja na ujana wake hakuweza kuingia kaburini. Akachungulia, akaona kweli mwili wa Yesu haupo. Lakini Petro yeye aliamua kuingia ndani kabisa, akaona mwenyewe vile kitambaa cha leso kilichokuwa kimefungwa kichwani usoni kwa Yesu akipo vimezongwa zongwa peke yake. Na yule mwanafunzi alipoona Petro ameingia, na yeye akaingia kaburini, akashuhudia, akaona kwamba kweli Yesu hayumo kaburini. Mariamu Magdalene yeye alikuwa na mawazo kwamba mwili wake wameuiba. Kwa hiyo unaweza ukaona alikuwa hajaamini bado kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka. Pengine mimi nadhani baada ya kuona tukio hili, nadhani pengine akina Petro na Yohane walianza kukumbuka yale maneno aliyokuwa anawaambia kwamba mwana wa mtu atakamatwa, atateswa,
atakufa na siku ya tatu atafufuka. Lakini sasa tukirudi tena katika somo la kwanza, tunasikia Petro alivyokuwa anasema kwamba sisi tumekula, tumekunywa, tunashuhudia haya, na amewatokea baadhi. Si kwamba alimtokea kila mtu, alikuwa anawatokea mitume, wengine wachache, pengine lakini kuna wakati aliwatokea wakiwa wote, isipokuwa Tomaso, mnakumbuka kwenye maandiko matakatifu. Basi na tunaweza tukajiuliza kwa nini Yesu aliwatokea wakati ule, kwamba kweli kuonyesha kwamba nimefuka, na pengine sisi leo hatutokei kutuonesha kwamba amefuka moja kwa moja. Pengine sababu ni moja kubwa, kwamba kwa wakati ule mitume walihitaji Yesu walimuone mubashara kwamba kweli amefuka, kwa sababu mimi na wewe hatukushuhudia kile kifo cha Yesu msalabani, na chenyewe tunasoma kwenye maandiko matakatifu, tunaamini, lakini kwa wao lilikuwa pigo kubwa sana, na hawajawahi kushuhudia kwamba kuna mtu ambaye alishakufa na kufufuka. Kwa ndio maana kwenye mioyo yao, kwenye akili yao walikuwa hawezi wakaamini, lakini Yesu akataka kuwaonesha na kuwaimarisha katika imani na katika uoga wao kwamba niangalie, mimi hapa nimefufuka, na kweli Yesu amefufuka. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tuseme mambo machache kwa maisha yetu tunaposherehekea Pasaka. Kitu cha kwanza niseme hivi, tuendelee kuwa na imani katika ufufuko. Imani katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Niseme kwamba kama kweli Yesu asingalifufuka, mimi na wewe tusingelikuwa katika kanisa hili tukiabudu hivi. Labda tungelikuwa tumekusanyika kwa mkusanyiko mwingine, labda mkutano wa siasa au mkutano wa kijamii, lakini tusingelikuwa tunamtangaza Kristo hapa madhabahuni, na wewe usingelikuwa hapo umekuja kusali kumshukuru Mungu kwa Yesu huyu aliyefufuka. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu ni kitu ambacho ni roho kabisa, au ni kiini cha imani yetu. Kama mtu akitoa mafundisho kwamba Yesu akufufuka, imani yetu ni kama unakuwa umeiharibu kabisa, moja kwa moja inakuwa si kitu tena. Lakini katika Yesu wa ufufuko huo, ndiyo maana unaona hata Yesu daima kwenye misalaba yetu ya Katoliki anaonekana yuko msalabani, kuonekana kwamba kweli alikufa kifo cha msalabani, lakini hakuishia tena hapo msalabani. Hapana, alifufuka, na sasa hivi ameketi kuume kwa Mungu, yuko pamoja nasi kwa njia ya kiroho, kwa njia ya kimungu, si moja kwa moja kwa kimwili kama alivyokuwa kule mitume wake mwanzoni, au pale alipowatukia, lakini akiwa na mwili huo wa utukufu. Kwa hiyo tuwe na imani hiyo na tusiwe na wasiwasi. Lakini kitu cha pili ambacho tunaalikwa kukifanya ni kile tulichokisikia kutoka katika somo la pili. Tumesikia hivi Mtume Paulo kwa Kolosai, mukiwa mmefuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Unaona, sasa sisi ni watu wa ufufuko. Paulo anataka kutuambia kwamba sasa tuachane na uzamani, tuachane na maisha ya dhambi, tuishi maisha ya Kristo mfufuka. Na kama kweli tutaishi maisha mazuri yanayompendeza Bwana ambaye ni Kristo mfufuka, tutakuwa tunadhihirisha kweli kwamba kweli tunaamini katika ufufuko, kwa sababu matendo yetu yanaenda na imani yetu. Lakini kama tunaamini katika ufufuko na matendo yetu siyo ya ufufuko, hatujafufuliwa pamoja na Kristo, bado tunaishi maisha ya zamani. Ni kama mtu ambaye pengine ametoka kwenye kufanya kazi labda ya majaruba hivi na udongo na maji na nini, alafu anaoga, alafu anarudia kuvaa zile nguo alizokuwa nazo kule.
maana yake ndivyo tunakuwa hivyo. Kwa hiyo tuishi maisha ya ufufuko, na hata watu watakapotuona waone kwamba sisi tunamtangaza Kristo. Huo ndio wito wangu kwenu. Kwa hiyo wapendwa, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumshangilia Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka, na tumuombe azidi kutujalia nguvu, imani na matumaini katika yeye, ili na sisi siku moja tuje tumwone uso kwa uso tutakapokuwa tumemaliza maisha ya hapa duniani. Niwatakie Jumapili njema, niwatakie Pasaka njema. Haleluya! Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo.